walau karihal musyrikun sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una amma ba'di ayyuhal ikhwa usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ndugu Waislam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, watukufu Waislam, awali ya yote ninazihusia kwanza nafsi zenu ndugu zangu Waislam, na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Neno takwa Allah katika maana yake ya jumla, anatakiwa Muislamu, anatakiwa mu'mini apatikane katika yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na akosekane katika yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno takwallah. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo tutaishi katika sura ya 31, surati Luqmani aya 34. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza mambo matano ndani ya sura hiyo, katika aya hiyo, kuwa ni miongoni mwa mambo ya ghaibu ya kwake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na hakuna kiumbe yeyote anayeyajua hayo isipokuwa ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Moja katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Asmaul Husna, katika yale majina yake yaliyokuwa mazuri, kwamba yeye ni Alimul Ghaibi Washahada, yeye ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana, na pia yeye ni mjuzi wa mambo yaliyokuwa ya dhahiri. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha katika Qur'ani upana wa ilmu yake ilivyokuwa na kina kilichokuwa kirefu sana katika kujua mambo ya ghaibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 Al-An'am aya 59 akasema, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Sadaqallahu al-azim. Naziko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake funguo za siri, hakuna anayezijua isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye anayajua yote yaliyopo barani na baharini, na wala halianguki jani isipokuwa analijua, na wala haianguki punje yoyote ile katika giza la ardhi isipokuwa anaijua, na wala hakianguki kilichokuwa kibichi wala kilichokauka isipokuwa anakijua. Kila kitu kipo katika kitabu cha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachodhihirisha kila kitu. Akaja akasema katika sura ya 40, surati Ghafir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 19 akasema, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-suduri, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mpaka khiana ya jicho lako.
ukamwangalia mwenzako katika jicho la khiana, kutokana na ile neema aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika neema yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mtazamo wa jicho lako unavyomtazama huyo mwenzako. Wa ma tukhfi suduri, na yale yaliyofichikana katika vifua vya watu, katika nyoyo za watu, katika ubongo wa mwanadamu na katika moyo wa mwanadamu, kuna kitu kinaitwa neuron. Ndiyo inakuwa ndiyo kituo kikuu cha kuhifadhia mambo, kuchakata mambo katika neuron. Na inakadiriwa ya kwamba katika ubongo wa mwanadamu kuna neuron zipatazo bilioni 100. Mule ndiyo taarifa zote zinaingizwa mule katika neuron, katika ubongo na katika moyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale yote yaliyopo ndani ya neuron za moyo wa mwanadamu, katika zile neuron zilizopo katika ubongo wa mwanadamu anajua. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba kule katika ubongo hakujai, tofauti na kompyuta yako au simu yako, hufika mahali ikajaa ikabidi ufute baadhi ya mambo ipatikane nafasi ya kuingiza mambo au vitu. Ubongo haupo hivyo. Mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakufa, kiasi alichokitumia cha ubongo wake, kama ameishi miaka 100, 90, 80, 70, ni kama vile kuchimba chini kwa vidole vyako, alafu ule uchafu unaoganda ule katika kucha ndio kiasi ulichokitumia. Ubongo ni kitu ambacho wenyewe wanasayansi wameshindwa kukielewa, ni kitu ambacho kilichokuwa kigumu kueleweka. Kwa hiyo kule hakujai. Na pia kuna hatari zikishafikia taarifa, zikafikia taarifa 10,000 ndani ya ubongo wako katika yale mafaili yake, alafu ukaingiza jambo jipya likawa tofauti na lile lililokuwepo ndani ya ubongo wako, hii taarifa moja itamezwa, haitafanya kazi. Ikiwa katika ubongo wako kutakuwa kumejaa usimba na uyanga na ligi zingine za Ulaya, utakapokuja kusimamisha swala, swala itamezwa na zile taarifa 10,000 zilizopo ndani ya ubongo wako na ndani ya moyo wako. Sasa Mwenyezi Mungu ya alam khainatal a'yuni wa ma tukhfi suduri, anajua mpaka yale yaliyofichikana katika nyoyo za watu, katika zile neuron zao zinazohifadhi mambo anajua. Watukufu wa Islam, katika aya tutakayoishi nayo ni sura ya 31 surati Luqmani aya 34, anasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir sadaqallahu al-azim. Hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeteremsha mvua wakati autakao, na yeye ndiye anayeyajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike kuwa watazaa au hawazai, watazaa wanaume au wanawake, mapacha au sio mapacha, au hawatozaa kabisa. Hakuna anayeyajua hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake tu, na wala nafsi yoyote ile haijui ya kwamba kesho itachuma nini, na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba itafia katika ardhi gani. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote. Watukufu wa Islam, leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu aliyopiga katika yale mambo matano, mbona tunakuja kuona mambo mawili mwanadamu anayafahamu?
Mwanadamu leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu anajua ya kwamba kesho mvua itanyesha au hainyeshi, itanyesha rasha rasha au itanyesha mvua kubwa, na itanyesha wapi na wapi na wapi na wapi haitonyesha, tena kwa vipimo maalumu inatolewa. Mwanadamu leo anajua ya kwamba kesho upepo utavuma kutoka upande gani na kwenda upande gani, anajua. Watu wa meteoroloji wanayaeleza haya, tunayasikia katika matelevisheni, maredio, na katika magazeti na katika mitandao ya kijamii. Mwanadamu leo anajua ya kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa au ndogo, anajua na inasemwa. Mwanadamu leo anajua mpaka kwamba siku fulani kitatokea kimbunga, na kitapita sehemu gani na sehemu gani, na kitakuwa na ukubwa wa nguvu gani, na kitapiga wapi na wapi na wapi. Mwanadamu anajua. Mwanadamu pia leo anaweza kwa kutumia ultrasound akaipima mimba iliyokuwa changa kabisa, akaweza kujua ya kwamba ujauzito huu uliobeba na mama huyu ni mtoto mwanamume au mwanamke, mapacha au sio mapacha, au mwanamke huyu atazaa au hazai. Watu wamefikia hapo. Je, mwanadamu ameweza kuvunja ule ua, ule wigo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake ya ghaibu? Mwanadamu ameweza kuingia ndani na kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile sayansi yake na teknolojia yake? Je, ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Mbona leo wanadamu anajua baadhi yake? Haionyeshi pia hapa ya kwamba Qur'ani haikujua wakati utakaokuja utakuwaje? Yaonyesha dhahiri ya kwamba kitabu hakikujua. Kwa hiyo hapa yaonyesha dhahiri ya kwamba Qur'ani imepitwa na wakati, muda, zama, watu na mahali, ya kwamba ile Qur'ani itakuwa ilitanguliwa na sayansi na teknolojia. Watukufu wa Islam, katika sura ya 41 aya ya 42 Fusilati, Mwenyezi Mungu anasema la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidi. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Maana yake hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali wakaja kuinyoshea kidole Qur'ani ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani karne ya saba si sahihi, na ikaja ikagundulika hivyo kwamba sio sahihi, itakuwa kitabu hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu, itakuwa Qur'ani haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni lazima muumba akijue kile alichokiumba. Watukufu wa Islam, watu wanaokuja kutoa hoja kama hizi wanakuwa wao wameshindwa kutofautisha baina ya ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokizunguka kila kitu, na ujuzi mdogo aliyopewa mwanadamu wa kujua mambo kwa kutumia dalili fulani fulani tu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ujuzi wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaokizunguka kila kitu, na zile dalili ndogo ndogo alizopewa mwanadamu za kujua mambo kwa kutumia ishara fulani fulani, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Hebu kwanza tuichukue aya hiyo ya sura ya 31, sura ya Luqman aya 34, yale mambo matano yale tuyaweke mbele yetu, alafu tuanze kulichambua moja baada ya jingine, tuweze kuona ni kweli mwanadamu amejua ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuona ni kweli Qur'ani imepitwa na wakati,
ili tuweze kuona ni kweli Qur'ani kwamba ilitanguliwa na muda, zama, watu na mahali, ili tuweze kuona ya kwamba ni kweli Qur'ani kwamba ilisema uongo, kwamba mambo matano ni katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye tu peke yake. La kwanza kuhusu habari ya kiyama, inna Allah indahu ilmu saa, hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika suala hili hakuna utata, hakuna kiumbe yoyote yule atakayeweza au mwanasayansi yoyote yule wa fani yoyote ya kiilmu, mtaalamu yoyote yule, hakuna anayeweza akathubutu akasimama akaiambia dunia ya kwamba tarehe fulani, siku fulani, saa kadha na dakika kadha na sekunde kadha, mwaka kadha, itakuwa ndio mwisho wa ulimwengu huu. Hakuna. Na katika upinzani mkubwa waliopata manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuja katika mgongo wa ardhi, ni kuhusu habari ya kiyama, kutokea kwake kutakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa mara nyingi sana, na Mwenyezi Mungu akatoa majawabu akajibu katika sura ya 79, surati An-Naziati, aya 42 mpaka 46. Yasalunaka